kushawishi. Mimi nakwambia ukweli. Kumbe ndo mdogo wake Mr. Manzi. Shida yako nini? Nimeamini kwamba kumbe ni mbogani ndo anafanya wakati maarifa. Sasa niambia nikaandae mazingira. Dada yangu, alikuja nilikuamini sana. Sasa uaminifu wako kama ilikuwa kunja, ngoja nikuonyeshe. Natuma kazi ya fudao na kabadi bosi wao. Lakini anao masomo mpango umetiki. Ah, atafungua kesi kimagumashi afu taifuta tu. Ngoja kafie mbele huko. Basi unapaka wewe ndio unakubali sana jembe. Master sana wewe. Okay, kama unaomba kwa nini umeshindwa kwa bega hospitali?